Ah, kwema kwema. Poa, nikushimishe tu. Amani iwe nanyi. Yohana 3 mstari wa kwanza maandiko yanasema, basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu na umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi usifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maandiko yanatuambia kwamba hawezi ukaona ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Alimwambia Nikodema, Nikodema akashangaa, kwani unasema vipi tuzaliwe mara ya pili? Niweze kuingia kwa tumbo wa mamangu tena aweze kunizaa itakuwa vipi? Na ndivyo Yesu akamwambia, lazima uzaliwe mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka au kukombolewa. Watu ni wengi wanataka kuona ufalme wa Mungu lakini hawataki kukombolewa. Watu wanataka kuona ufalme wa Mungu kwa njia za mikato. Wengine wanataka kuona ufalme wa Mungu kwa kutenda matendo mazuri. Wengine wanataka kuona ufalme wa Mungu kwa sababu wanaenda kanisa. Wengine wanafikiri wataona ufalme wa Mungu kupitia dini, lakini huwezi ukaona ufalme wa Mungu bila kukombolewa. Na ndio hii tunakuja leo kukuelezea, ufalme wa Mungu lazima uone ukikombolewa peke yake. Kama hautakataa kukombolewa, ndugu yangu, dada yangu, hautaona ufalme wa Mungu. Na hii leo, watu ni wangapi wanataka kukombolewa? Watu ni wangapi wanataka Mungu? Kila mtu anataka kuona mbingu, kila mtu anataka kuona mazuri ya Mungu, lakini wangapi wamemkubali kulingana na vile alivyozungumza? Ni wangapi wanavyomkubali kwa vile alivyozungumza akasema lazima ukombolewe? Unajua watu wanaenda makanisa si eti kwa sababu wanataka kumwona Mungu, lakini wanaenda, wengi wanaenda makanisa kutafuta miujiza. Na miujiza sikatai Mungu anayo, lakini hiyo sio jambo ambayo inafaa kutufanya tunataka kukaribia na Mungu ili tupate miujiza. Miujiza ni mizuri, lakini je, kukombolewa tutakombolewa? Maandiko yanatuambia hakuna mtu ambaye ni mwenye dhambi ataweza kuona Mungu, haidhuru yeye ni wa dini gani au ni dini gani, kwa sababu kumbuka, Yesu hakuleta dini. Wanadini ndio waliomuua Yesu Kristo. Walimuua kwa sababu gani? Walifikiria kwamba anakuja kuleta dini kubwa kuliko yao, na labda yuakuja kupata biashara kuliko. Kumbukeni ndugu zangu, dada zangu, kumbukeni dini ni biashara, lakini kukombolewa ndio uzima wa milele. Na Yesu Kristo ametuletea uzima wa milele ili tuweze kukombolewa na tuwe viumbe vipya. Hii leo watu wanaenda wanauziwa mafuta, wanauziwa maji, wanauziwa vitu tofauti tofauti. Eti unafikiri nimeweka Mungu kwa chupa? Lakini Mungu aliyeumba dunia nzima, ulimwengu, akaumba mawingu, akaumba mchanga,
Mungu ataweza vipi kuwekwa ndani ya chupa? Ni vile watu hawajui ukweli. Na maandiko yanasema kwa kukosa ukweli ndivyo watu wanaangamia. Na Yesu akasema utajua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Lakini wengine wakasema sasa tutakuwa huru vipi na sisi sio wafungwa? Yesu akamwambia yeyote anayetenda dhambi ni mfungwa wa dhambi. Sote kama tunatenda dhambi sote ni wafungwa. Ndugu yangu, hakuna vile tutakuwa huru mpaka tujue ukweli na tukombolewe, ndivyo tutakuwa viumbe vipya. Maandiko yanatuambia kwamba ni Yesu Kristo pekee yake ndiye anakomboa. Wengine wanauliza anakomboa vipi? Atakomboa vipi na yeye ni mtume? Yesu Kristo hapo ukiangalia, yes, ikatae alikuwa mtume, lakini alikuwa mtume wa kipekee. Ni yeye pekee yake ambaye anarudi. Hakuna mtume mwingine ambaye anarudi ila Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu Kristo anakuja ili aweze kuishi nasi milele. Ndugu yangu, dada yangu, watu kiwauliza kwa nini wanamtumikia Yesu, hawana reason, hawana kitu ambacho wanasema. Kitu wanachukia Yesu kwa sababu ni mkombozi. Wengine wanasema hatutaki Yesu kwa sababu yeye anakuja kuleta vitu za bure, kwa sababu dini inakwambia lazima utoe pesa. Lakini Mungu anakuambia bure ulipewa na bure peana. Bure ulipewa na bure peana. Lakini hii leo watu wanauza uzima wa milele. Hii leo watu wanauza vitu vya Mungu. Hawajui ya kwamba Mungu yeye alikataa mambo ya kuuza vitu vyake. Alikuja Yesu Kristo kucharaza wale matapeli walikuwa na uza vitu kwa hekalu. Kumaanisha hii leo uzima wa milele ni wa bure. Ili yoyote atakayeamini asife bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, tumekuja kukuletea ukombozi. Uweze kukombolewa, ukomboe nafsi yako. Kwa sababu wakati ukiangalia, wakati unazidi kuyoyoma. Angalia tu kwa mitandao, utaona kwa kweli wakati unayoyoma. Zile vitu ambazo tulifikiri ni mbaya, siku hizi zimepitishwa kwa bunge. Ushoga na usagaji saa hizi ni jambo la kawaida. Eti tunaingia siku za Sodoma na watu hawaoni. Kwa kweli kama hauoni ni kama hauna macho. Hebu angalia ile miswada inatoka kila siku, na wako wapi watu wa kupinga? Kila mtu amekubaliana nao, kila mtu anasema ni sawa, kwa sababu hizi ndizo zile dhambi watu wanafanya kama hawaonekani. Kwa hivyo hakuna mtu wa kupinga. Kumaanisha washazikubali. Maandiko yanasema kama ilivyokuwa siku za Sodoma ndivyo Yesu Kristo itakavyokuwa kwa kurudi kwake. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wananunua, wanauza, wanafanya biashara, wanafanya mambo yao, lakini siku ilipofika wote walisombwa na maji. Wangapi walikuwa naona Nuhu akitengeza safina? Nuhu anawaambia tafadhali ingieni kwenye safina, tafadhali kombolewene, hukumu ya Mungu inakuja. Wangapi walikataa kusikia ukweli? Wangapi walikataa mambo ya Mungu? Lakini siku ilipofika, safina ndio pekee yake ikanuliwa ikiwa na Nuhu. Wengine wakapotea, wakaangamia. Na hilo Mungu anasema, kama unasikia sauti yake, usikaushe moyo wako, usikaze moyo wako, kwa sababu leo hii ndio siku ya kukombolewa. Kama unasikia sauti ya Mungu, unajua Mungu anazungumza ndani yetu, anatuambia lazima tukombolewe. Lakini watu wanasema nitaokoka kesho, wengine wanasema nitaokoka Jumapili, wengine wanasema nitaokoka mwisho wa mwezi, wengine wanasema ndaokoka nikijua nafaa kesho. Ndugu yangu, nani ajuae kesho? Ni nani anaweza sema kesho ndio najua ni siku yangu? Wangapi wamekufa tuliwajua vizuri wakaangamia? Wangapi walisombwa maji tuliona wakisema nitaokoka baada ya kuvuna? Hayo hayo maji, huyo mvua ikawabeba wakafa. Hii leo tutafanya michango kwa ma WhatsApp group zimejaa, kwa sababu watu, nani anaweza akajua kesho yake? Labda tuko hapa kwa sababu Mungu ametutuma ili wewe nafsi yako iweze kukombolewa. Wengine wanasema hawa watu wamekuja kuhubiri hapa, lakini
Mungu kuna kitu anazungumza, labda ametuleta hapa kwa sababu yako, ili wewe uweze kukombolewa, ili wewe uweze kujua ukweli. Ndugu yangu, ndio ile siku utasimama mbele ya Mungu, usimame ana kwa ana na Mungu, akuulize kwa nini hujawahi kombolewa. Hautaanza kusema mimi sikujua, hautaanza kusema Mungu sijawahi sikia habari njema. Hii leo umesikia habari njema, hii leo tumekuambia kwamba Mungu anakupenda. Ndio ile siku yako itafika, utabaki pale unalia, unasema kwa kweli Mungu, nilijua kweli lakini nilikataa. Kumbuka jehanamu, ni watu wangapi wanaomba? Watu wangapi wanaomba jehanamu, wanalia kila siku, oh Mungu tafadhali, tafadhali nipe dakika tano peke yake niweze enda nikombolewe. Ni wangapi wanalia wanasema Mungu, kama yule tajiri na Lazaro alikuwa anaambia Lazaro, tafadhali ingiza kidole chako kwa maji tu uje unitulize ulimi wangu. Ndugu yangu, dada yangu, sahi uko na uhai, sahi unafikiria, sahi unaweza waza, sahi unaweza ongea, unaweza tubu, na uzima wa milele ni wa bure. Hakuna mtu amekuuzia chochote, umepatiwa bure, na hii ina determine maisha yako. Lakini ningekuja